Dala FM 98.8. Chenroba dala PH1 kodi kanya korom sari ma midiamboka kapile anuji jodan jaku kweno British wat gije siki hera sana yes ili wonga niji kapisa mimi naitwa mchama original chakito miyako kumbacha ya alofundi mwako jina ni jina pora honga sifrosa tibete tuwa titwa spandita safu safu mwana imagine high school sama koki ya chama nyogi nyuka hey. Ya punju urafiku kadwadwa kia kia mwa rock bro kia lakolate fakolate hey. Kia igeni ndio punje moko ndio sabe kwa huko na get in the afternoon mimi mahali nafikiri nilifaulu ni biology mahali ulikuwa naambiwa chora grasshopper odede m body parts sai ina reflect in real life ni kweli basi sio ndio mama mote ni reflect kompa unakumbuka kompa on rice maana kima moni koro kile all the ladies digi kompa anakuwa unafikiria anakuona kumbe anaona ginonomia ange afwenda ikare kwa kiunjuri na kwa sababu mimi ni basic biology ano kiani dede yeye ukikanya lungs kwa dede yeye ukikanya ndio ni tenda kwa kwa sababu ora kwa nitiki ba dede yeye ukoka sio wapua no dede doesn't breathe through the nose no sio ile sema ile pembe ndio inasikia mahindi majani muza inasikia mahindi pembe jamii inatoa ni basika fitness like poedito ngeka emano mano le suona bego okobera yo okobera bani kibalo kwelo so gimona mama na watimu gimana timu moko konya ni find the value of x x of n value neta kera ah sanido go ko ndo ngi x ah eh kata find the value of x value of x x is valueless x no kanya find value ne igeten value sanie sorry ngomo mio utamruti lo jotugo Nawa. Minister for Sports Kisumu okay. County. Ise winde wa mabeika jotugo ngane wa mabe. Ba ungi team. Nitie gorma ya kanya. Gorma ya timu kanya. That is a national team. Yeah, it's a national but wa. Otenga All Stars. Mukasema hapo oh, we want to support the kwanza kizungu mingi eh. We have a team. Go pitch ama. We want to support the team. Team. Oh, okay, we're doing some photos there, some selfies with the Kisumu All Stars aka Otenga. Mimi ngo go selfie. Sasa kwanza kwanza. Sasa hivi wamegoma, wameenda kwa ofisi kukaa hapo team. Give it pin. Aje pesa. Eh, waziri akiingia. Oh, let's do some selfie first. Hapo kwa nikitema kidaje. Hey, bingi kwa hapo friend ye best western hotel gia hotel gichiemo prof mechiemo ga abenda be yesu godo na ole ni waziri wa maji na godo na kubanja eh tuvo can perform that for you tuvo beja katuge gilo ikatage machia na kama mo perform okunya okunya perform without motivation no you the best coach you first perform then we pay you omino na coach western steamer it was performing yeah you cannot allow such things Can you motivate the players? Talk to Nyomo, he's your friend. Who? You. He's your friend. His Excellency, Dakuba Mumaru Mami LCIA. Joko Mianta, any point? This is me, you know, I'm LCIA. Dakuba, Seche Mianto Berni. Eh? Seche Mianto Berni. Seche Mianto Berni. Park, eh? Park Senate Committee. Wange Lee. Eh? I'll carry for a car to a white. Governor Stead, Uyo Kiki Songo, Nyakara Sanga. Yes. And Kuchung, Kare Kozoka. You know. Anyway. Western, what they tell you about Kaboro? Ping Bear. Ndiwero haleluya sana. Ah. Wane dala pia nyakasari. Ndiyo jijo danja kugono British. Wane kijesi. Diura dia western. Ejo ke, ejo tugo kecho nega nega. Wane sani wa. Sisi ya tunga. Sani wa ni hotel. Chema mu kwa chiem. No. West western. Heo kwa chiem ga. Wane ejo pile. Kihara sana. Lunga ni jiji. Yes. Mimi na tu mchamao original spanita safu safu goto miso. Dala FM 98.8.